BMP TV Professional Update. Karibu katika taarifa kuu ya habari Jumatano ya tarehe 18 Juni mwaka 2025. Taarifa hii maalum inaletwa kwako na BMP TV Online ili kwa kufahamu habari kuu zilizochapishwa katika magazeti mbalimbali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vyanzo vya habari. Na huu ni muhtasari wa habari. Kinshasa, Constant Mutamba ajiuzuru rasmi. Uchaguzi wa rais wa mahakama ya katiba Juni 20. Rais Tshisekedi na changamoto ya usalama mashariki mwa nchi. ICRC heshimu haki za binadamu katika vita mashariki mwa DRC. Mkataba wa madini kati ya DRC na Marekani. Ubomoaji wa nyumba za kiholela eneo la Ngaliheme. Sintofahamu ya uchaguzi ndani ya shirikisho la soka FECOFA. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ili kupata update nono kabisa kutoka hapa BMP TV Online, na mimi ni CSD Mr. Orange. Tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja wa BMP TV Online. Habari kamili. Waziri wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Constant Mutamba, amejiuzuru rasmi kutoka serikalini na tayari amewasilisha barua ya kujiuzuru kwa Rais Felix Tshisekedi. Kwa mujibu wa vyanzo vya karibu na ikulu, barua hiyo imepokelewa na rais ambaye amekubali mara moja. Kwa mujibu wa jarida la Info 27 na tovuti ya Le Pouvoir du Peuple, Mutamba anatarajiwa kuwasilisha rasmi nyaraka hizo leo Jumatano katika ofisi ya rais na ya waziri mkuu. Gazeti la Forum des limeweka wazi kuwa kuondoka kwa Mutamba hakukuwa jambo la kushangaza. Mchanganyiko wa matamanio makali ya kisiasa, kesi mbalimbali mahakamani na tuhuma nzito za ubadhirifu wa fedha za umma umechangia kuanguka kwa mwanasiasa huyo. La Parse inakumbusha kuwa Mutamba aliteuliwa Mei 2024, lakini muda mfupi baadaye alikumbwa na shinikizo kubwa la Prosperite. Inafichua kuwa kwa sasa Mutamba anachunguzwa kwa tuhuma hizo nzito za kifisadi na anaondoka ofisini akiwa katika hali ya aibu ya kisiasa. Kwa mujibu wa Econews, tukio hili limezua mjadala mkubwa kitaifa kuhusu uwajibikaji wa viongozi, huku wananchi wakifuatilia kwa karibu wakihusisha tukio hilo na vita dhidi ya uongozi wa kifisadi na kukosa uwazi serikalini. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, hivi inaweza ikawa ni kweli kwa kiongozi huyu, mwanasheria huyu, kwa kuchangia kwa ufisadi ambao unazidi kuendelea katika vita hivi ambavyo viko mashariki mwa DRC? Weka maoni yako hapo ili kwa kufahamu mengi zaidi. Tunazidi kuendelea na taarifa ya habari kwa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini tuhuma zinazidi kumfuatilia nyuma na kwa kuondoka kwake hapo ofisini kwa aibu za kisiasa kabisa, kwa kesi ambazo zinazidi kumtuhumu kuwa ni mfisadi mojawapo wa fujo ambazo zinazidi kuendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwa mujibu huu ambao mpaka amepelekea na kujiuzuru kwake ili asimame kabisa, kwa sababu tukija kuangalia bado ametumika ni kwa muda mfupi tu katika tangu aweze kuapishwa sehemu hiyo mpaka sasa hivi ametumikia ni muda wa mwaka mmoja na mwezi mmoja. Kwa hiyo bado ni mtu ambaye alikuwa bado ni mchanga katika kazi, lakini mambo ambayo yanazidi kumuandama na changamoto katika kazi mpaka imempelekea kuweza kujiuzuru kabisa ili anusuru maisha yake. Kwa hivyo bado tunaendelea na mambo kabisa. Uchaguzi wa rais wa mahakamani ya katiba utafanyika Juni tarehe 20. Katika sekta ya sheria, rais wa sasa wa mahakama ya katiba Dieudonné Kamuleta amedhibitisha kuwa uchaguzi wa kiongozi mpya wa taasisi hiyo utafanyika tarehe 20 Juni mwaka huu. Kwa mujibu wa gazeti la Prosperite, uchaguzi huo utafanyika kwa uwazi na kwa mujibu wa kanuni za ndani za mahakama, hususani vifungo vya 12 hadi 15. Hatua hii inachukuliwa kama sehemu ya magazeti ya taasisi hiyo kuelekea
misingi ya haki, uwazi na kujenga imani ya wananchi kwa vyombo vya haki. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, hivi punde kutakuwa na uchaguzi huo wa rais wa mahakama ili kuweza kufanikisha haki na kweli ambayo inazidi kuendelea katika nchi hiyo. Na hivyo neno kubwa ambalo limetolewa kuwa uchaguzi huu utakuwa ni kwa uwazi kwa sababu ya kutaka kuonesha uaminifu kwa wananchi pamoja na wanasiasa wote ambao wanazidi kuweza kufuatilia shughuli hiyo na kuweza kuweka mambo yote bayana kwa watu ili kufahamu nini kinazidi kuendelea huko, na kulingana na mujibu wa kanuni za mahakama hiyo ambayo inazidi kuweka wazi kuwa inabidi uchaguzi uwe wazi na kila mtu afahamu nini ambacho kinazidi kuendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bado tunaendelea na taarifa kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Tshisekedi na changamoto ya usalama mashariki mwa nchi. Baada ya shughuli rasmi mjini Kolwezi, Rais Felix Tshisekedi anakabiliwa tena na changamoto kubwa kurejesha maeneo yaliyochukuliwa na waasi wa Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 wanaotuhumiwa kupokea msaada wa kijeshi kutoka Rwanda chini ya uongozi wa Rais Paul Kagame. Kwa mujibu wa Forum des Rais anatarajiwa kushughulikia haraka mjadala huu ya usalama, huku jamii ya Kivu Kaskazini ikielezea hofu ya kuendelea kwa mauaji. Gazeti la Prosperity limeripoti kwa kina kuwa tangu tarehe 1 Januari 2025 zaidi ya watu 11,000 wameripotiwa kuuawa na vikosi vya Rwanda kwa kushirikiana na kundi la M23 na Alliance Fleuve Congo. Taarifa hii imetolewa na vyanzo vya jamii ya kiraia ya Kivu Kaskazini, ambayo mpaka sasa hivi mauaji yanazidi kuendelea katika huko kaskazini mwa nchi pamoja na kusini, ambao mpaka sasa hivi bado shughuli imekuwa ni pevu kabisa. Hapa na pale watu wanazidi kufariki na hivyo kuleta utofauti kubwa katika jamii hata pia na serikali, kwa sababu adui mpaka sasa hivi mbinu ni nyingi ambazo anazidi kuziendeza, na hivyo mpaka kufikia kuingiza vurugu hizi au tofauti hizo mpaka katika serikali, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna jamii zingine za sehemu nyingine mpaka sasa hivi hawakubaliani kabisa na maneno ya kutoka serikalini, kwa sababu ya kuona kuwa hawana chochote kile ambacho wanachozidi kukifanya kwa mauaji ambayo yanazidi kuendelea siku baada ya siku. Na hivyo walio wengi imekuwa ni kupotea pakubwa, kwa sababu adui siku zote hiyo ni moja ya furaha yake kubwa ya kuona kuwa adui yake mkianza kuchanganyana basi anajua jinsi ya kupita hapo. Lakini mpaka sasa hivi bado wazalendo wanazidi kula nao sari moja na kufanya mambo yaweze kwenda na kuwa mazuri na heshima irudi kama hapo awali. Lakini nusu ya amani inazidi kuonekana na sehemu zingine bado zinazidi kunyakuliwa na wazalendo ambao wanazidi kupambania huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. ICRC heshimu kazi za binadamu katika vita mashariki mwa DRC. Kwa upande mwingine, kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC imetoa wito kwa pande zote zinazohusika na mzozo wa kijeshi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuzingatia sheria za kimataifa. Kwa mujibu wa Radio Kapi, ICRC imehimiza kulindwa kwa majeruhi, wagonjwa na upatikanaji wa huduma za afya kwa raia wasiohusika na mapigano kama ilivyoainishwa katika mikataba ya Gava. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, mambo ni mengi ambayo yanazidi kuendelea. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, hii ni kweli na imekaaje kwa upande mwingine? Hivi kweli ICRC ina uwezo wa kuweza kutatua mzozo huu ambao unazidi kuendelea huko mashariki mwa DRC, lakini pia kuona kuwa wanazidi kuingilia kati na hatujui ni siasa zipi ambazo zinazidi kuendelea mpaka sasa hivi, lakini kuwa kuna nia moja au kuna namna fulani ambayo
kidogo ya amani inazidi kusogelea, japo kuna wengine mpaka sasa hivi wanazidi kulia kwa kuachwa mayatima pamoja na wajane, lakini sasa hivi bado Mungu anazidi kusaidia kwa wale ambao wanazidi kujitoa kwa kutaka kupambania nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa yote ambao yanazidi kuendelea kwa majeshi ya kiasi kabisa ambazo Mungu anazidi kujalia vyema na kuwapa walio wanaopigania nchi kwa kuwapa nguvu zaidi. Mkataba wa madini kati ya DRC na Marekani, ODEP yaingilia kati. Shirika la ODEP linalofuatilia matumizi ya fedha za umma limetoa ushauri kwa Rais Tshisekedi kuhamishia usimamizi wa makubaliano ya kimkakati ya madini kati ya DRC na Marekani kwa ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa mujibu wa Chronic, ODEP inaamini kuwa hatua hiyo itaongeza uwajibikaji na usimamizi wa kitaalamu wa rasilimali za taifa na kuondoa mkanganyiko wa mamlaka unaoweza kuibuka iwapo ikulu itaendelea kushikilia usukani wa moja kwa moja. Ubomoaji wa nyumba za kiolela eneo la Ngalihema katika jiji la Kinshasa, serikali ya mkoa inaendelea na operation maalum ya kubomoa nyumba zote zilizojengwa kiolela kando ya ufukwe wa Ngalihema karibu na mto Kongo. Kwa mujibu wa Lefare, hatua hii inalenga kupunguza hatari za mafuriko, kulinda mazingira na kuzuia hatari za kiafya kwa wakati wa maeneo hayo. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wamelalamikia serikali kwa kutoa muda wa maandalizi. Hayo ni matukio baadhi ambayo yanazidi kuendelea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko Kinshasa, na operation hiyo inazidi kuendelea kwa kubomoa hizo nyumba ambazo ziko kando kando na mto Kongo. Na mpaka sasa hivi nafikiri kuwa maswali yanaweza kawa ni mengi. Vipi wanafanya bomoa? Basi washaandalia mazingira. Hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo vinahusiana pamoja na serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi ni kubwa na mengi tu ambayo yanazidi kuendelea, na hivyo mengi yanazidi kumuhusu rais mwenyewe, lakini kwa ushikamano wa yeye pamoja na bunge lake nafikiri kuwa mambo yote yataenda sawia kabisa, na nafikiri kuwa mtu hawezi akahamishwa makazi na bado hajaandaliwa sehemu husika ya kumweka. Nafikiri kuwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na serikali nzima kwa lalamiko hizi ambazo ziliweza kuwafikia mpaka kutoa tamko hili la kutaka kuhamisha watu hawa, nafikiri kuwa watakuwa wameshaandaliwa sehemu nzuri. Sintofahamu ya uchaguzi ndani ya shirikisho la soka FECOFA. Na katika michezo, hali ya sintofahamu imetanda ndani ya shirikisho la soka la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FECOFA, huku kamati ya Sambi ikikosolewa vikali siku 12 tu kabla ya muda wake kumalizika. Kwa mujibu wa Africa News, maraia wa ligi za mikoa mbalimbali wameiandikia barua rasmi kamati ya muda ya usimamizi CONON wakitaka maelezo ya kina kuhusu kuahirishwa kwa uchaguzi wa mashirikisho ya soka ya vijana, wanawake, ligi kuu na uongozi wa FECOFA. Taarifa zinaeleza kuwa mgogoro kati ya kamati ya uchaguzi na ile ya rufaa ndiyo chanzo kikuu cha sintofahamu hiyo. Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi ambayo bado migogoro ni mingi sana, na kila maeneo bado kunazidi kuweka sintofahamu ambazo hazieleweki. Mpaka kwenye soka sasa hivi nako pia kumekuwa masintofahamu. Kwa hiyo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi ambayo inabidi kuombewa sana na Mungu aweze kwenda na kuifanyia kazi, kwa sababu maeneo mengi mpaka sasa hivi bado vurugu ni nyingi kabisa ambazo zinaweka sintofahamu kubwa, na pia hata vitu vingi mpaka sasa hivi hadi siasa ishaingilia kati. Wewe angalia tu maeneo ya mpira mpaka sasa hivi mpaka siasa zimeanza kuingia, na sintofahamu hizo ambazo zinazidi kusababishwa na kamati hizo za uchaguzi ni mojawapo ya vitu vya kutoleta amani kabisa. Kwa sababu hiyo ambayo inazidi kuweka hizo sintofahamu na kufanya wengine kabisa kuweza kutoka kwenye mudi ya kazi ambayo wanazidi kuitenda ya michezo huko. Na huu ndo mwisho wa habari, ndugu mtazamaji wa BMP Online. Kwa habari zaidi kuwa nasi kwa huko YouTube, hata pia Facebook, Instagram pamoja na TikTok, hata pia WhatsApp, kuwa pamoja nasi ili kupata update nono kabisa kila wakati. Usisahau, mimi nilikuwa ni Sales the Mr. Orange, tulikuwa tunawakilisha vyema kabisa uwanja wa BMP Online. Asante.
BMP TV Professional Update.